hapa. Umeambia nikulipe pesa ngapi? Akaniambia 50. Ah, 30. Aliniambia kwanza 50, nikamwambia hapana. Hapa mpaka hapo 50. Akaniambia 30. Nikampatia 50. Akakosa 20, akaniambia tafuta change, akamwambia hata change, waenda tukikutana utanipatia change yangu. So vile tu nilishuka pikipiki hivi, nikasikia mtu ameniguza. Nikitembea tu kidogo, nikasikia mtu ameniguza upande hii ya, kwa sababu kulikuwa na Nissan hapa, nikasikia mtu amenigonga gonga hivi. So aliponigonga nikaangalia, nikamwangalia. Akanifungulia koti, akaniambia, "Sio unaona tuko na nini?" Na kafunga. So akaniambia, "Si utanifuata." Na mwingine akakuja upande hii, mwingine akakuja mbele, mwingine nyuma. So nikaingizwa gari. Sasa hiyo sasa giza imeanza kuingia. Ni kitu kama saa moja. Nikaingizwa gari na car forester. Nipo ingizwa kwa gari wakani search. Na yeye nikajua niko na simu nitaitoa kwa mfuko, nikaislaidisha kwa koti hapa. Ikahang hapa kwa koti. So wakasearch wakanuza, "Una simu? Mtu kama wewe unatembea una simu na unatai?" Nikasema mimi sina simu. Wewe mwenye tumeambiwa, kwenye tumeambiwa wewe ustahili kuwa una simu. Uko na simu. Wote watu simu maneno malize. Kaambia sina simu, simtafute mkipata mchukue. Sasa nimeficha hapo kwa tumbo. Kamuuliza hivyo. Akatafuta, akakosa. Alipokosa na imehang hapa, na unajua simu yangu na ikuwa nimeibadilisha, nimeiweka silent mode, wenye wananipigia huwa wanajua. Piga, mimi ndo kuna code nimeweka. Ukipiga mara nyingine utasikia mimi ni mteja, lakini mimi najua wewe umepiga. So nikitaka kukuchukulia simu nitakupigia. Wewe huwezi nipigia. Ukipiga ndaona namba yako, lakini wewe simu yako itakwambia mimi ni mteja. So mimi ndo choose kukupigia. So iko silent mode. Alafu nimeweka lugha ya Kifaransa. Sasa huwezi operate kama haujui hiyo lugha, maana kila feature inaletwa na Kifaransa. Maana nimesomea Kifaransa. So walipo nijaribu kunisearch wakakosa, wakaniweka hood ya black. Wakafungia hapa na kamba vizuri tu. Sasa hiyo nimefungwa, bado na pingo. So nikaweka kwa boot. So nilikuwa kwa boot. Nikasema sasa nijue kule wananipeleka. Nita kwa sababu nikiongea nao waniambi. Najaribu kuwapatia provocative questions ndio waniambie vile kule wanataka kunipeleka, lakini naona wana divert hiyo issue. So nikaona juu anathwart hiyo issue, wacha sasa nitumie ujanja. Najua bumps zile ziko Nakuru. Zile zimeenda Shabab, zile zimeenda hivi. Sasa nikutumia akili kujua hii gari kienda hivi zile bumps zimewekwa na hizi za na hizi construction companies itaniambia kama ni Nairobi nitajua. So tukienda nikaona wameruka bumps ya kwanza. Nikajua hiyo bumps iko pale. Juu tuliingia chini nikasikia vile inaingia. Tukapita bumps ya kwanza. Pale kwa petrol station pale kapita bumps, nikajua ni bumps ya pili. So wakitan nitajua naenda Nyahururu. Wakiendelea nitajua naenda Nairobi. So wakatan, nikasikia gari imetan. Nikajua sasa hawa naenda Nyahururu. So nilipojua naenda Nyahururu, nikasema acha ni cry. Unajua ukifunga ujui kule unaenda. Kufika pale nikaona wameruka bumps za pale pale White House. Nikajua hizo ni Nyahururu obvious. Sasa ni kuinterpret kule wanaenda, ndo niandike message nitumie John ndo ajue kule naenda. So nikachukua simu nikaandika message na nikatuma. At the same time nikampigia simu na wameweka wimbo pale, wimbo ilikuwa inasikika. So nikachukua simu nikapiga, ilikuwa na pesa kidogo na nilikuwa naona battery inaenda kuisha, iko mawe moja tu. So nikajua hii simu lazima nitumie vizuri. Najua naishika, si ati naona namba na kupiga namba. Sasa nimejua vile nafinyaga hizo namba, najua hii ni A B C D E F. Sasa nimejua hiyo yote. So nikuwekelea tu nafinya, naandika message, najua hapa ninaendaga hivi na hivi. So nikaona hiyo, nimetuma message nikapiga simu. Nilipopiga simu nikaiacha on na nikaanza kuentertain dialogue na hawa. Ndio sasa John ajue kule tunaenda na ajue niko kwa gari. Nilipompigia simu ikakaa kidogo akakata. Sijui mimi ndo nilikata ama ni yeye alikata. Akapiga. Sasa saa hiyo anapiga bado naandika message nyingine. Akakata. Napiga tena nakata. Sasa nikaona battery imeenda kuisha tena nikaweka on sasa. Alipopiga tena nikaweka anasikiza sauti. Simu ilipo sijui aliona mwangaza ya nini kwa sababu ilikuwa hii Motorola C118 sijui 113. Wakaona mwangaza ya blue. Wakaniuliza sasa alinitusi akaniuliza, "Hiyo si ni simu uko nayo?" Sasa hiyo nilikuwa naenda kuandika message nyingine, nikajua ataninyang'anya, nikatuma message haraka. By the time anifikie akapata simu akanishika naye akanipiga kofi akanikanyanga na mguu. Akaniambia, "Si ni simu ulikuwa nayo, ulikuwa umeficha wapi?" Nikamwambia, "Sasa kama ulishindwa kuipata unaniuliza nilikuwa nimeficha wapi?" So akaniambia,
Ndio tusifuate na nikasikia kiambao mwingine, ndio tusifuate tujulikane tumeenda wapi. Toa hiyo mawe utupe mbali sana. So akatoa mawe ya simu, akatupa nje ya gari. Akabaki simu. Unajua uko umetoa mawe uweze trakiwa. So akatupa simu, lakini simu kwa aona ataka umezima utajulikana kule huko. So akatupa mawe mbali, akachukua hiyo simu akaniambia simu kama hizi ni tuktuk. Ndio alisema hivyo. Acha nikuwekee tuktuk yako kwa mfuko. So akaweka simu kwa mfuko. So tukaenda kabisa, sasa nikajua kule tunaenda. Nikakuwa na rough idea kule tunaenda. So tulipofika Nyahururu, kwa sababu Nyahururu tumefika wakanitoa hiyo scarf. Wakaniambia sasa hata tukutoe ujionee. Najua ni mzuri, unaweza jionea mara ya mwisho. Na nilikuwa na pesa 4000 kwa mfuko. Na nilikuwa na zingine kando. Zile nilikuwa nimekuja nazo town asubuhi. Hizo 4000 nilikuwa nimepatiwa na mchungaji za kulipa nyumba. So wakanisearch zile, kwa sababu zile 4000 nilikuwa nimezificha mpaka nimezoea kwa socks. So sasa walinipiga search mzuri sana Nyahururu, wakatoa 4000 wakaniambia, sasa hizi wewe enda nazo. Ah, wacha tuende nazo, tukifika binguni ama jehanamu tutakurudishia. So unajua sisi hatunyanyagi watu. Tukifika binguni ama jehanamu tutakurudishia. Sisi nikawaambia, kwani ni binguni tunaenda? Anambia usijali. Sasa nikajua anaenda Nyeri, maana waliacha barabara ya kwenda Olkarao. Hii inaenda stage ya Nyahururu na hii inaenda Olkarao. So hii nyingine walichukua ikanconfuse, maana sijaichukua hiyo barabara tena. Wakachukua barabara nyingine kando. Na nikasikia barabara sasa gari inaenda kitaramuka, ikitaramuka, ikitaramuka. Tukafika mahali sasa, na ninaona maana wamenifungua macho, naona mlima kuna giza, hiyo area ilikuwa na giza sana, lakini wakimulika unaona kama kuna mlima pande hii, na nafikiria kwa madhani yangu kuna mlima pia mwingine pande ni kama tuko katikati ya mlima mbili. So tukaenda kabisa, tukafika mahali, wakandoa kwa gari, tulipita mahali roadblock ya polisi. Immediately after roadblock ya polisi, kuna barabara imeenda na kuna nyingine imeenda hivi. So baadaye ndo nilijua imeenda sijuni Rimuruti ama ni Mararat, na hii nyingine imeenda Ngarwa. So tukachukua hii imeenda hivi. So tukaenda nayo kabisa. Wakasimamisha gari mahali kando, wakanitoa nje, wakaniambia sasa acha tukufunge kwa sababu tujui unaweza amua nini. So wakanifunga na kamba. Unaona mguu uko umeumia kidogo. So waliponifunga na kamba, wakachukua wakanifunga kwanza hapa chini na mkono uko nyuma. Alafu hapa wakaeka mawe ya kujenga. Waka sasa ikaza hii mguu irudi hivi na hii. Sasa mguu zikae kama zime mtu mwenye ako na rickets vile mguu zimebao hivi. So wakakaza kamba mpaka juu kabisa, mpaka kwa mdomo. Wakapitisha kwa mdomo wakakaza. Alafu wakachukua gunia mpya ya askari. Sijui ni askari ama ni ya kuku ama ni ya nini, chakula ya kuku. Wakaniweka ndani. Alafu wakafungia gunia hapa. Vizuri sana kwenye gunia hizi toka. Na sasa nikijaribu maybe kutoa ile mawe yanguke kwa gunia. Alafu wakanibeba vizuri wakanirudisha kwa boot. Kaniambia sasa safari ni mrefu. So tukaenda. Lakini waliponiweka mawe nikajua hawa watu kuna mali ambayo kunirusha. Na nikawaambia. Wakaniambia sasa tunyamaze, sasa wakaniambia wacha twende tukua na peace, tuache mambo mingi, twende tumenyamaza sasa ni marafiki sisi wote. Gari ilipoenda ilifika mahali nikaona imesimama na inamulika mahali, naona maji mingi sana. Na hapa naona ni kama edge gari imesimama, kuna ni kama so nikaambia nishuke, nikawaambia sasa siwezi shuka. Wakaniambia wacha tukusaidie usijali. Si unakumbuka hata tuko na deni yako, tukifika binguni tulisema tutakurudishia. So wacha tusaidie kukubeba. Wanaongea tu vizuri, lakini wanaongea wakiwa rude. Wakanibeba wakanisimamisha kwa edge. So wakaniambia sasa juwewe, kuna mambo walikuwa wananiambia, mambo ya wakubwa. Najua kwa hii nchi kuna grupu ya watu matajiri zaidi dunia ya Kenya, inaitwa the 49 council. Ambayo 49 council wako na wana recruit 4 rich people in every province. Alafu the other group wanaiweka Nairobi kwa headquarters. Sasa hii group ina make sure wana control economy ya town, kukuwa na wanaweza fanya sukari bei kuje, wana affect everything. So unaweza wajua tu waki. So walikuwa wanataka wananiuliza kama masiri zao nimetoa nini, mambo mingi. So nikawaambia mimi hakuna kitu nimesema, lakini kama nimesema ni sawa tu. So ndo wakaniambia sasa huyo Mungu wako, kwanza aliongea wakiwa rude sana, hako kama Mungu kako na hao mapasta wako unaona wayuko hapa sasa. Sasa hapo uko peke yetu. Sasa sisi ni kama Mungu, unaweza tuambia tukusamehe, tuseme nini? Sasa huyo Mungu wako si leo tuone akuja akusaidie.
Sasa mmoja anaongea rudili tu hivyo. So akachukua handkerchief. Kaya kitu kama marashi hivi. Anawa kwa mapua. So nikangangana nao, lakini najua nimefungwa na niko ndani ya gunia, sasa siwezi shika mapua. Tukangangana nageuza, lakini ikabidi nivute. Nilijaribu kufichia hewa ndani ndo nisivute. Lakini ikabidi nivute. Nilipovuta nikasikia harufu, nikaona hii. Kwa sababu nimefanya organic chemistry, nikaona hii, hii ni ether. Na inafanya mtu analala. So nikasikia wanaongea wanasema sio hata kuna demu mwingine pale lakini hii ndo mzuri. So wanasema hivyo. Kwa sasa naanza kusikia sauti. So mara moja akaniwekea kitu baridi hapa. Kitu ya chuma baridi imeguza hapa. Akaniambia sasa Mungu wako tumeona hata kusaidia. Sijui atakusaidia wapi. Na tule tu pasta. Unajua wanaongea na madharao. Kwanza tulikuwa kwa gari walikuwa wananiambia, "Unajua mapasta tu ni biashara. Wewe ujuagi hii maneno." So wakanikanyanga mgongo hapa na nyuma. Na pale nilikuwa ni edge. So waliponisukuma na teke na nyuma, nikaingia na kichwa. Na nikaona kabisa nimeingia, lakini kwa roho nilikuwa naomba tu nasema, "Sasa leo nikajua leo nimefika jehanamu, nimefika binguni sasa." Kasema sasa binguni ningoja nione venye kuna kaaga. Nikafunga macho kabisa. So na sasa nasikia kichwa ilikuwa nzito sana. Nikasukuma nikaingia na nikasikia nimeguza maji nimeingia. Hapo fahamu ikapotea. Siwezi kuambia vile kulienda, maana hata sijui. So baadaye nikaona ni kama between hapo na penye nilisikia nikiguzoguzo mguu, siwezi kuambia, naweza kuambia ni kama ni illusion na nikasikia nikiguzoguzo mguu, maana siwezi jua katikati ni nini litendeka. So nikasikia mtu ananigonga-gonga mguu. Kusikia mtu ananigonga-gonga mguu, anaongea Kikuyu anasema, "Ama ni mlevi, hebu mgonga-gonga kabisa amke." So nikaamka. Kuamka nikajikuta nimelalia gunia. Ile nilifungwa nayo. Nimeilalia kama venye mtu amelala kwake tu vizuri. Alafu kamba niliona pale. Na mawe naiona pale. Na niko kando ya damu na ni mchana. So nikaangalia kando nikaona hii area ni flat. Lakini nikiangalia huku naona mlima. Sasa nikakuwa confused. Jole wakiniita nilifikiria ni binguni mtu ananiambia nimefika. Sasa nikawa naretia venye kulikuwa. Ai, wakaniambia hapana. Wewe na ingua ina hata maji. Na ndio umelalia gunia. Ah, wewe inaonekana mimi nilikuwa mlevi ama kitu kama hiyo. Nikawaambia hapana, walikuwa vijana wawili wamesimamisha baiskeli mahali kwa daraja. So nikaamka. Kuamka sasa hii mguu haiwezi simama. Jilikuwa iko loose sasa kabisa, vile ilifungwa na kamba ilikuwa loose kabisa. Sasa hata kutambia siwezi. Nikamwambia sasa mniingilie kwa ile baiskeli, mnitafutie mahali kuna police station ama kanisa. Hao vijana wakasema, "Eh, mambo ya polisi tutaki. So wewe fanya hivi, upeleke kwa mufia na Kikuyu sasa." So akanipeleka kwa mufia. Alikuwa mzungu. So mufia akaelezewa venye kuko. Mufia akaniambia maneno hataki kusikia, lakini anaweza nimwagilia maji ingine ndo hizo mapepo ziende. So nafikiri hakunielewa. Nikamwambia usiniombee na usinimwagie maji. Wewe nipe 100. Juu nilikuwa nimeambia na hao vijana niombe transport kwa mufia mpaka Nyahururu ni 100. So yeye akaniambia sasa siwezi kupatia pesa, ni mzungu. Akaniambia siwezi kukupatia pesa na lazima kwanza nikumwagilie maji. Yaani nikamwambia usinimwagilie maji kama unajua utanipa pesa. Akaniambia sawa, wewe hata inaonekana una shida. So nikaekelewa kwa baiskeli. Tukitoka kulikuwa na wamama wawili na vijana na mzee mwingine alikuja hapo. Tukaongea ongea, wakasema acha toa 50, mwingine akatoa 50. Kwanza mwingine alitoa 50 ingine imekatika. Sasa nikaona hii inaweza kataliwa kwa gari juu ilikuwa imekatika kabisa. Alafu ime kama iko na uchafu kabisa. So zikuwa 100 na vijana wakatoa 30 bob. So nika gari ikakuja ikasimama, nikapandisha gari nikarudi pande hii. So kurudi mpaka Nyahururu ndio nikuwa kwa stage. Nikajaribu kukumbuka tulikuwa na Cyrus na Uhuru wakati mwingine akanionyesha kanisa. Sasa kanisa hii akaniambia kanisa iko town. So nikaambia wakaniambia hata building ya kanisa ndio hii, sasa ni pale. Na nilikuwa kwa stage ni karibu. So nikapumua kidogo nikasema sasa nimefika. Sasa nikangangana na mguu. Nikapata kijana hapo akanisaidia, kafika kwa ngazi. Sasa nikapanda polepole. Ilikuwa kitu kama saa 1 asubuhi. Saa 1:15 hapo nikafika kwa ofisi za kanisa. Nikakuta dada kwa ofisi hapa anapanguza panguza. Tukaongea naye kidogo, nikamuza pastor yako, akaniambia yako ni mgoje, nikamgoja. So hapo ndo nilienda, ni pastor akakuja baadaye kitu kama after 3 hours. Nikapeleka hospitali general ya huko.
So ndo daktari akasema hii mguu, tule wakangalia mguu akasema hii mguu, hii mfupa na hii zimeachania mbali sana. So lazima nifungwe bandage. So nikafungwa ndo tukarudi mpaka Nakuru. Amen. Sababu ya kutoa ushuhuda huo ni vizuri tujue ni kitu gani kinaendelea, tujue jinsi ya kuomba, na pia tujue jambo lote likifanyika juu ya Moses. Tutajulisha hata wale wanaohusika katika serikali. Praise the name of the living God. Because there are people who are behind. Lazima kuwe kuna watu wako behind hayo mambo yote, na pia tunajua ya kwamba shetani hajapumzika. Na lazima tuweze kusimama. Lakini pia inatuonyesha pia Mungu wako pamoja nasi kwa njia kubwa. Kwa sababu mimi naamini ya kwamba mahali wako, kama wajapata ripoti wanajua amekufa. Si ndio? Because mahali waliacha, kama unajua hiyo mawe unafungiwa ndio ukikunywa maji uingie, hata ukioza mifupa yako itakaa kwa gunia chini ya maji. Hakuna wakati gunia hiyo itakuja juu. Ndio inawekwa mfupa ndani. Lakini sasa mimi nashangaa hii mtu kujipata asubuhi umelalia ile gunia uliwekwa kamba. Unajua hata kama ni mtu angekutoa, basi angekubeba angekuacha hapo. Lakini inaonekana malaika walimfungua na wakaongojea mpaka asubuhi. Wakagoja mpaka asubuhi na kukatumwa wa Samaria wema. Ndio malaika wakajua kazi imekamilika. Praise the name of the living God. If God is for us, there is no one who can be against us. Incidents hizo bili tumesikia ni incidents ambazo ni za kuuawa. Lakini zote Mungu ameonyesha wokovu wake. Na tunaamini ya kwamba ako pamoja na sisi, na ataendelea kuonyesha wokovu na ushindi wake. Na sisi tuendelee kusimama. Praise the name of the living God. So God bless you, Moses.